Hole wako Rigathi Gachagua. Hole wako Didi Nyoro. Hole wako Kamau Ichung'wah. Kwa nini ndani yenu kunaonekana kuna roho ya shetani ya kumwaga damu? Roho ya kiburi, roho ya wivu, roho wa kutawanya kondoo za Mungu, roho wa kuua mchungaji mwema aliye na ujuzi kama Daudi ama King Solomon, na mnataka kumuua ili mjitakie mambo makuu na njia ya haramu. Rigathi Gachagua, Didi Nyoro na Kamau Ichung'wah, ukweli hata mkimuua Raila hakuna siku mtakuwa spokesman wa Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya tumewaelewa, nyinyi ni watu wa kiburi, roho chafu, mko na roho ya Kaini ule aliua ndugu yake Habeli, mko na roho ya Judas yule alimusa Yesu bando wakiwa natembea na yeye. Nataka niwaambie hivi, kumuua Raila sio solution. Solution ya kustisha maandamano ni murudisha bei ya unga chini, bei ya mkate, shule, na mboreshe ushumi wa Kenya, upande wa security na upande wa erdhi, wananchi waridhike. Wananchi wakiridhika na mambo hayo, kwa sababu mulisema uhuru ni kushindwa alishindwa, na mkatuahidi mkishukua serikali siku 100 unga itakuwa chini, mafuta ya petroli, security itakuwa mzuri, erdhi itakuwa mzuri, na mashule hatutakuwa na shinda. Lakini saisi tunaona mama mboga analia, vijana wa hirbar wanalia, vijana wa bodaboda wanalia, mwananchi yote Kenya kilio ni tumbo, na maisha yamekuwa ya gharama ya juu. Kuua Raila, kuangamiza opposition, that is not a solution. Solution ni mutimize ahadi yenu. Hii tabia yenu, Ruto na Gachagua, kwa maneno ya ulimi mko na maneno matamu sana, lakini kutimiza hakuna. Wewe Ruto ulisema utaki mambo ya madeni. Saisi tunajua umeshukua deni ya bilioni 150, na hizo 150 billion atujui vile ulistumia, uliweka kwa mfuko yako na timu yako. Na hiyo mambo ikaisha hivyo. Ukaenda tena Marekani, ukasaini kwamba utakuja hapa upitishe mambo ya kuona wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Haya maneno machafu mulileta Kenya ya kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Endeni musome kitabu cha Warumi 1:26. Ni laana muliletea taifa. Alafu first lady wa Biden akakuja akakupatia 15 billion ili umalize ja. Lakini sasa hizi tukiangalia Northeastern wanakufa na ja, hata Meru hapa tunakufa na ja, na sehemu nyingi za Kenya watu bando wanakufa na ja, pesa mliweka kwa mifuko yenu. Huu ndio ujumbe nataka muzikie na masikio mawili. J.M. Kariuki aliuliwa, Dr. Mudhiora, Kongo Karumba, tukakuja kwa serikali ya Moi, Matiba wakaumiso na Rubia, na akina Raila, akina Gitobu Gimanyara, akina Kiraito Murunge, na wengine kama akina Muliro. Lakini kupigania ukombosi wa Kenya wa demokrasi au kukoma. Sikia kilio cha Wakenya, Rigathi Gachagua, Didi Nyoro na Kamau Ichung'wah na kiongozi wenyu. Hata mukisulubisha Raila kwa msalaba, bando ukombosi wa Wakenya utapatikana. Lazima mwananchi apewe haki yake. Wacheni kulalamika mukisema wananchi wanaharibu kazi za watu. Ni nyinyi mnatumia polisi mbaya. Mbona amujitoi siku moja mseme polisi waende na wasitupe tiangazi? Raila aende maandamano na watu wake. Kama kuna kitu ya mtu yoyote itaharibiwa, kuna kitu ya mtu yote itaibwa, sasa tuseme Raila alipe ama apelekwe ICC. Lakini tunajua ukweli ni askari wanaiba, askari ndio wana entertain wizi, hata wao wenyewe wanaiba kwa sababu mnawatumia vibaya. President William Ruto, tunakujua sana. Moi alikulea kama mtoto wake wa kisiasa na alikufa kama amuongei. Raila aliwekwa ndani na Moi, akateso matezo mingi, na Moi alikufa kama wako marafiki. Kuna swali wa Kenya ningetaka mujiulise kwa mioyo yenu. Raila Amolo Odinga aliteso sana na uongozi wa Moi, akawekwa ndani, akadhulumiwa, akina Gitobu Gimanyara, akina Kiraito Murunge, na wengine kama Muliro, akina Nyangi Nyong, akina Shikuku, na wengine wengi waliteso sana. Lakini ukweli wa mambo, Moi alipotoka katika uongozi alikuwa rafiki wa Raila, alikuwa rafiki wa Kiraito, alikuwa rafiki wa Nyangi Nyong, alikuwa
Rafiki wa Raila Amolo Odinga sana. Raila alikuwa naenda kumutembelea nyumbani kila wakati. Hata wakati alikuwa mgonjwa, alikuwa naenda kumutembelea hospitali. Na Raila aliteso na serikali ya Moi. Lakini mtoto ambaye alisaidiwa na Moi, anaitwa William Samoei Ruto. Moi alikufa kama awaongei. Moi alikufa wakiwa maandui, ni kuonyesha huyu jamaa si mzuri. Na sababu ya Uhuru kukataa kusupport Ruto, Uhuru anamjua. Ruto si mtu mzuri. Ruto kama angekuwa mtu mzuri, Moi angekufa wakiwa marafiki, manake ni mtoto wake wa kisiasa, wakiwa na jirongo. Si mnakumbuka YK92. Kwa hivyo, msilaumu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kukataa kusapoti William Ruto. Wananchi mkiangalia vile Ruto anajipiga kifua, majifuno, kiburi, kierere na maneno mengi matamu ambayo hayana matendo. Uhuru alimjua na huyu si kiongozi wa kweli, ni ngosi ya kondoo amevaa lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Maandiko ya Mungu yanasema katika Biblia takatifu kitabu cha Yakobo, imani bila matendo imekufa ndani yake. Ala, President Ruto ni president wa maneno tamtamu kwa mdomo bila matendo. Ruto anaweza kuongea umpatie mshana hata bila kutoa mahali. Na ashukue ule mshana, naende nyumbani na anze kufungua sava. Lakini hakuna matendo. Rigathi Gachagua maneno yake yote ni chafu. Mubango ni jwa damba udere.